Aleluya. Baba, nina kushukuru. Asante kwa neema hii. Asante kwa upendo wako mkuu. Asante wewe ni Baba. Asante wewe ni mwaminifu. Asante kwa kutupenda. Asante kwa kutuwazia mawazo yaliyo mema na ya amani. Kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Asante kwa kuhusika sana na maisha yetu. Asante e Bwana, tunaamini unapigana vita upande wetu kinyume na adui alivyokuwa amepanga. Tunaamini tunao ushindi katika damu ya Yesu. Tunaamini tunao uwezo katika damu ya Yesu. Tunaamini tunazo nguvu katika damu ya Yesu. Tunaamini uwepo wako, upako wako na nguvu zako ziko mahali hapa, zimemwatamia kila mmoja, na wale ambao watasikiliza na kufuatilia haya mafundisho ambao wako mahali hapa, ile neema uliyoiachilia ya maisha yetu kufunguliwa na kutetewa kwa vita na ushindi wa vita iliyobebwa ndani ya damu ya Yesu, ipite na kwao pia, ionekane na kwao pia, jifunue kwa namna ambavyo hatujawahi kukuona Jehova. Nami nainua mkono wako ulio hodari, ulio na nguvu, ulio na uwezo na mamlaka juu ya miungu yote. E Bwana, saa yako na majira yako yamefika kwa ajili ya kutuweka huru. Yatosha tulikotoka, yatosha tulivyopambana, yatosha tulivyozuilika na kukwama, yatosha tulivyolia na kuhangaika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante kwa nguvu yako e Bwana, ya ajabu kabisa ambayo haijawahi kuwepo, ukatende lile ambalo umelikusudia kulitenda katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Leo ni siku yetu ya maombi. Amen. Wangapi tumefunga? Mi watu wanaokula wananikwaza. Kwa nini hujafunga hata kidogo? Kesho ufunge. Amen. Kesho tunafunga. Funga. Kwa lazima watu huwa wanafunga. Unakaa mahali unamsii Mungu ajibu majibu yetu ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ni Ijumaa. Kwa wale ambao hatukuwa nao pamoja, tunatembea na somo linalosema kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume na majibu ya maombi yako yaliyoamriwa na Mungu kwenye maisha yako, yaliyoamriwa na Mungu kwa watoto wako, yaliyoamriwa na Mungu kwenye maeneo tofauti tofauti. Nimepita kwenye vipengele vingi, sitaweza kurudia kila ambacho tumepita hapo nyuma, lakini tu nikupe mstari moja miwili itakayotusaidia katika kusoma kwa wale ambao hatukuwa nao. Kitabu cha Isaya, Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24, Biblia inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kabla hawajaomba, Mungu anaanza kujibu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tayari tunayo damu ya Yesu Kristo. Amen. Na wakiwa katika kunena, wakiwa wanaongea, wanaongea kwa njia ya maombi, Biblia inasema atasikia. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Tusome. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Endelea 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba
tunazo zile haja tulizo muomba. Kwa tutaingia kwenye maombi ya toba. Leo tunapita kwenye kanisa la nyumbani, familia kwa ujumla. Amen. Amen. Kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume na majibu ya maombi yako katika ulimwengu wa roho. Na hayo majibu ya maombi Mungu alishaamuru upewe, Mungu alishasema mkampe, lakini pakainuka upinzani mkubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia utaharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume na majibu yako ya maombi ambayo ulikuwa unamuomba Mungu ajibu kwa habari ya ushindi wa vita ambayo umepigana kwa miaka mingi. Naongea na mtu hapa. Amen. Lakini pia utaharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yako uliyomuomba Mungu kwa habari ya uchumi. Mungu akinipa neema nitaongea kesho kidogo, uchumi wako, mafanikio, biashara, kazi, malengo, mipango ya kukufanikisha. Tuna wakulima, tuna wafugaji, tuna waliojiajiri wenyewe, tuna walioajiriwa. Lakini pia kwenye maombi haya kutaharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yako uliokuwa unaombea. Kanisa tumeshaombea, sasa uliokuwa unaombea kwa ajili ya ndoa, kuoa, kuolewa, wengine bado hawana ndoa, wengine wana ndoa. Sijajua umemsemesha Mungu nini. Vita ikiwa inaharibiwa, kumbuka ulimwengu wa roho wa giza lazima uinue watu kuitumikia hiyo vita. Wapinge, wazuie, wakwamishe, wacheleweshe. Na hao katika ulimwengu wao wa roho, lazima kuna mapepo, kuna nguvu za giza, falme na mamlaka za giza, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini pia shetani akiwa anakupinga au anakuzuia, lazima atumie watendakazi alio nao. Biblia inawaita wachawi, walio upande wake, waganga, washirikina na watu wenye matendo kama hayo, pamoja na watu wanainuliwa. Watu aliinuka Ahabu kwa shamba la mtu, akainuka mke wake kwa shamba la mtu, na mke wake akainua wengine watu wawili wasiofaa wenye nguvu, wote wakamshambulia Nabothi, na Nabothi akafa, akaacha urithi wake, na urithi wake wakachukua, kwa sababu zilikuwa ni kesi za kutengenezwa. Ujua kukua na ndugu aliyeinuka kusema ya kwamba lile shamba Nabothi akumuuzia Ahabu. Mnanielewa waombaji? Amen. Lakini pia kutaharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume na majibu ya maombi yetu, matokeo ya maombi yetu. Tuliombea ukoo, sasa hapa ndio tupo, ukoo wako, kabila, tuna watoto, tuna familia, tuna maeneo tofauti tofauti tunatoka. Mungu ataingilia kati. Hakuna vita ambayo Mungu ataiacha imesimama katika ulimwengu wa roho. Vita zote zitaharibiwa, vita zote zitaanguka. Anguko lake ni kuu, tena ni kubwa sana, pamoja na watu wote na ufalme wote wa giza ulioinuliwa kuitumikia hiyo vita. Sema amen yenye uhai. Sema amen yenye uhai. Amen. Na Mungu ni mwaminifu, mimi nitakuwa nakupa mistari tu ya kwenda vile tunavyokwenda, siwezi kurudia kila kitu. Msali wetu wa toba, wengine miongoni mwetu hawawezi kabisa kufanya maombi ya toba. Zaburi ya 51, nikupe lugha chache za kukusaidia kutamka ukiwa unafanya maombi ya toba. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ni zaburi nzuri kutusaidia kufanya maombi ya toba. Amen. Hai, tusome. E Mungu ni rehemu. Rudia tena, ongeza sauti. E Mungu ni rehemu, sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenao, na ya kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani,
tazama wapendezo na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoponda ifurahi. Usitili uso wako, usitazame dhambi yangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, fanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho wako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Mungu, ee Bwana, unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe uniridhii sadaka za kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Untendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzitenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amen. Mungu aturehemu, Mungu atusamehe. Na hapa tunakwenda kushughulika na miungu. Toba yetu ndiko tunakoelekezea, kwamba yeyote aliyeinua vita kutushambulia, nyuma yake alikuwa na nguvu za miungu anayoitegemea. Jana nimetoa mifano mingi, sitaki kurudia huko. Naomba nisome kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 19. No, 16. Yeremia 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Kwenye toba hii ya miungu lazima tuombe sana, tufike mahali Mungu aweze kushuka kwa nguvu, aweze kututenga na madhara ya miungu. Jana nimekusomea, amen. Samsoni alitobolewa macho, aliteswa, alifungwa, aliwekwa gerezani, walimshinda, wakamdhihaki, wakamcheka, wakamfedhesha, na utumishi wake ukakwama. Nabothi alikufa na umiliki wake wakachukua wao. Wana wa Israeli waliishi maisha ya kulia tu, waliishi maisha ya mateso tu, waliishi maisha ya kuonewa. Wakakaa utumwani miaka mingi mno, wakiwa wanalia tu mpaka wakachoka, wakafia, wakafia utumwani. Miungu isiposhughulikiwa ina madhara yake. Mnanielewa? Haleluya, haleluya. Yeremia 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 8, nafupisha kidogo. Tusome tena. Neno la Bwana likanijia, ongeza sauti, soma tena. Neno la Bwana likanijia kusema, wewe utaoa mke wala utakuwa na wana wala binti mahali hapa. Maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwao mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa. Watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Maana Bwana asema hivi. No, naomba niende mstari wa 7, nifupishe kidogo. Mstari wa 7. No, mstari wa 8. Wala usiingie ndani katika nyumba yenye kalamu, kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitaikomesha sauti ya furaha. Nenda polepole. Nitakomesha
sauti ya furaha na sauti ya kicheko mahali hapa. Sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Hakuna ndoa. Twende. Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hao maneno hayo yote, nao wakakuambia, mbona bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda bwana Mungu wetu ni nini? Subiri kidogo. Yeremia alitumwa aende akaseme nao. Mnakumbuka tulikotokea? Mstari wa kwanza mpaka wa nne. Watoto wanaozaliwa hapa, awe wa kike au wa kiume, mama zao waliowazaa na baba zao waliowazaa hapa, huwa wanakufa kwa maradhi mabaya. Si hivyo tu, katika siku zote za maisha yao, Biblia inasema Mungu amekomesha sauti ya furaha, sauti ya kicheko, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi. Hakuna kicheko. Hakuna furaha. Hakuna ndoa. Sasa Yeremia, Mungu anamwambia, ukienda kuzungumza nao, watakuuliza maswali. Kwa nini Mungu? Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu. Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda bwana Mungu wetu ni nini? Mstari wa tisa, majibu. Soma. Mstari wa tisa. Wa kumi. Tena itakuwa utakapoonyesha watu hawa maneno hayo yote, wakakuambia, mbona bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tuliyomtenda bwana Mungu wetu ni nini? 11. Ndipo utakapowaambia, ongeza sauti, ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuabudu, wakaniacha mimi, wasishike torati yao. Na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Inatosha. Sababu ni baba zetu huko nyuma walimwacha Mungu. Shetani kupitia malango ya kuzimu akatuletea laana. Kwanza watu wanakufa kwa maradhi mabaya. Hapa leo Mungu ataponya wagonjwa. Wagonjwa tumewaweka upande gani? Upande huu. Hebu tuone mikono yao. Amen. Tukiingia kwenye toba, tubu. Uko nyuma kama uliabudu miungu, ukaenda kwa waganga, ukaenda kwa wachawi na mashikina, uko nyuma. Maradhi mabaya ni saizi yako. Yaani yanakuwepo tu. Sasa tukipita kwenye toba na Mungu akatelemka kuhukumu ile miungu, atahukumu na madhara yake. Amen. Kama miungu ilituletea umaskini, ndoa ambazo hazina furaha, ni magomvi tu. Hakuna kuolewa, hakuna kuoa, kuna miji ya hivyo. Hakuna harusi za kanisani hata. Sote ni zamila, tulizamila. Tukumbe ndio tunazidi kukaa chini ya laana. Kwa nini? Miungu ilikaa juu yao, ikawamiliki na kuwatawala. Mungu atakuja juu yao baada ya toba, atamiliki na kutawala, na tutaachiliwa katika jina la Yesu. Lazima utubu sana, sana. Nikikwambia tubu, tubu. Madhambi mengi, maovu mengi. Huko nyuma ni wao ndio waliabudu. Sasa mimi nimekosea nini? Mimi ni kwa sababu ni damu moja na ule ukoo. Mnanielewa sawa sawa? Na Mungu anapatiliza maovu ya wana, maovu ya baba zao. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Sasa Biblia ikiandika, usiwe unaziba masikio. Kwamba eti nimeokoka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe una mapya yapi ulionayo? Yapo. Sisi ni damu moja na ile familia. Utaanza tu kujikuta umezaa mtoto kama babu, umezaa fulani kama bibi. Kwa nini? Vitu vinafuatilia kizazi baada ya kizazi. Amen. Amen. Simama. Ni rehemu tena, ni rehemu tena, tena Bwana, tena Bwana, ni rehemu. Oh.
tena ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu Baba. Bwana, tena Bwana, hallelujah, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena, tena Bwana. Ni rehemu tena, nisamehe tena, nisamehe tena, tena Bwana. Nisamehe, nisamehe tena, nisamehe Bwana, oh tena, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, nisamehe, nisamehe tena, Bwana, tena Bwana Yesu, tena Bwana, Bwana, nisamehe tena, oh tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, Bwana, tena, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana Yesu, nisamehe tena, tena Bwana, tena Bwana, tena tena, tena Bwana, tena Bwana Yesu, tena Bwana, nisamehe, tena Bwana, tena tena, tena Baba, tena katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza, katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza, katikati, katikati ya kituo cha moyo, tembea, tembea, kipeleleza, katikati ya kituo, ya kituo cha moyo, tembea, tembea, moyo, tembea leo, ukipeleleza, katikati, katikati, oh cha moyo.
nikase tena
piga magoti tuombe. Piga magoti tuombe mbele za Bwana. Mwambie Baba ni rehemu. Sema Yesu ni rehemu. Yesu ni rehemu. Yesu ni samehe. E Mungu ni rehemu. Sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, futa dhambi yangu, futa maovu yangu, njia zangu mbaya nilizokutenda e Bwana, mbele ya macho yako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Unioshe jioni ya leo kwa damu yako ya thamani. Naomba rehema, naomba msamaha kwa habari ya kila uovu ulioko kwenye malango ya familia. Uovu wa aina zote unaotokana na kuabudu na kuitumikia miungu ya kifamilia. Samehe uovu e Bwana. Samehe uovu nilioutenda. Samehe uovu niliourithi. Samehe katika damu yako. Samehe wingi wa dhambi yangu. Samehe wingi wa makosa yangu, ili miungu ikose uhalali na kibali kuendelea kunitesa namna hii. Kwa damu ya Yesu Kristo, omba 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 toba, omba toba. Nataka kusikia watu wanaoomba kwa mzigo. Nataka kusikia watu wanaoomba kwa mzigo. Kila vita inayoinuka kwako, shetani ana uhalali. Alipata kibali, alipata mlango. Na uhalali mkubwa ni dhambi. Tumetenda dhambi nyingi. Ulimwengu wa roho kila unapoinuka unakuwa na vita na maisha yetu. Ushindi unachelewa, majibu ya maombi yanachelewa, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya njia mbaya. E Bwana, tumejua makosa yetu, dhambi yetu iko mbele yako. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Samehe Bwana, samehe watoto wako, samehe familia inayotoka, samehe uovu wa kila aina kwenye malango ya familia, kwenye malango ya ukoo, kwa baba, kwa mama alikoolewa, alikooa. Tumeona ya kwamba miungu huwa ina madhara watu wanapoiabudu na kuitolea sadaka. Yale madhara yanakuja kututesa sisi, tunaonewa sisi, tunashikiliwa sisi, tunataabika sisi, tunaugua sisi, tunapigika sisi. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Hiyo vita ikose nguvu juu yake, ikose uhalali juu yake na ndani yake. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Hata kama ule uovu sijautenda mimi, alianza babu akaabudu, alianza bibi akaiabudu ile miungu ya familia, tunaomba toba, tunaomba toba. Leo tunaomba kwa ajili ya kanisa la nyumbani, kwa ajili ya kanisa la ukoo ambalo Bwana anakusudia kabisa, na ameniambia atainua watumishi wa Mungu kwenye hilo lango la familia. Omba toba, omba toba. Toba hii itawatoa mahali walipo. Toba hii itamruhusu Bwana ashuke kwenye huo ukoo, ashughulike na miungu, ili watu wamgeukie yeye, waweze kutembea na lile kusudi la agano jipya katika ulimwengu wa roho. Samehe kwa mke wake e Bwana. Samehe nyumbani kwa mke wake. Yamkini na kwao kuna mambo ya ibada za miungu. Samehe Bwana, kabla hatujakujua wewe, wengi tulipita njia mbaya. Tulienda kwa waganga wa kienyeji, na wale waganga wana miungu yao. Tusamehe Bwana, ndani ya familia wengine ni waganga, wengine ni machifu, wengine ni mangi, wazazi wetu ni wazee wa mila, mama yake alikuwa hivyo, alikuwa hivyo. Turehemu e Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Oh, shetani ameinua vita ya watu kutesa huo ukoo, wakitumia miungu yao ili kuzuia lile kusudi la Bwana kutimia, ili kuzuia mapenzi ya Bwana kutimia kwenye hiyo familia. Tumetembea miaka mingi jangwani, tumetembea miaka mingi kwenye ukiwa, tumetembea miaka mingi tunalia, tumetembea miaka mingi tunaugua, tumetembea miaka mingi kwenye ukame, tumetembea na miaka mingi ya aibu, tumetembea kwa miaka mingi ya mateso. Tusamehe, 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 tusamehe. Korobo yanda rabayanda. Samehe uovu wa mke wake,
Samehe uovu wa mme wake. Samehe uovu wa kaka yake. Shetani anaweza akatumia mtu yeyote. Alimtumia Delila. Delila akamsaliti mumewe. Tunaomba toba. Tunaomba toba. Akamsaliti kwa Wafilisti walikokuwa na Mungu Dagon. Tunaomba toba. Tunaomba rehema e Bwana. Wale walioko ndani ya malango ya familia wanaoitegemea miungu yao kutupiga vita, kutushambulia, kututesa. Tunaomba toba juu ya maagano yoyote ya kisadaka yaliyotolewa kwenye ibada za miungu. Makabila mengine wanatoa sadaka ya damu ya ng'ombe, makabila mengine yanatoa sadaka ya damu ya mbuzi na viungo vyake, makabila mengine yanatoa sadaka ya kondoo, makabila mengine yanatoa kafara za damu za watu aliyemzaliwa wa kwanza au wa mwisho. Turehemu, turehemu, turehemu katika damu ya Yesu Kristo. Turehemu katika damu ya Yesu Kristo. Miongoni mwetu tuna wazaliwa wa kwanza, walipozaliwa ile miungu ikawakamata, ikawachukua, ikawamiliki, wakawa wakwao. Ndio maana makabila mengi wazaliwa wa kwanza wana vita kuliko mwingine yeyote. Omba, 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 omba. Baba, ninatubu katika damu ya Yesu kwa habari ya maagano yoyote ya giza, maagano yoyote ya kiukoo, maagano yoyote ya kimila yaliyofanyika alipozaliwa. Walichukua kitovu chake wakakipeleka kwa ibada kwenye madhabahu za mizimu ya ukoo, akakabidhiwa pale na ile miungu ikainua vita juu yake. Mpaka leo imemuinulia vita, imemuinulia vita mpaka leo. Sababu yake ni kile kitovu chake, sababu yake ni nywele za utotoni. Uhalali wao ni kitovu, nywele za utotoni na ile damu ya uzazi kwa makabila mengine. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. E Bwana, katika ulimwengu wa kiroho, Oribo Shanta, wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote. Koria Mandora Basaya, ujulikane una nguvu juu ya hiyo miungu. Oh, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Alikamatwa kiagano, alikamatwa kwa njia ya ibada za matambiko, za mazindiko, alikunywa damu, alikula kisusio. Tusamehe, tusamehe nyama zilizosogolewa, tusamehe, tusamehe maziwa ya tambiko, tusamehe, tusamehe, tusamehe makabila mbalimbali. Oh, tunakotoka vijiji mbalimbali tunakotoka, samehe Bwana. Ule ukoo hatukuanza vizuri, tulianza kwa kuabudu na kuitumikia ile mizimu ya babu, ile mizimu ya ukoo. Taja huo ukoo, samehe katika damu yako Jehova. Anapooa familia yenye miungu, anapoolewa familia yenye miungu, hiyo miungu inakuja kuungana na miungu ya ule ukoo, inaitwa miungu mipya, inaitwa miungu migeni. Vita inakuwa kubwa katika ulimwengu wa roho. Haya ni matokeo ya ibada ya ile miungu, haya ni matokeo ya ile miungu migeni na miungu mipya iliyokuja kuungana katika ulimwengu wa roho na ile miungu ya ukoo wa baba, ya ukoo wa mama, ile miungu ya kina bibi, ile miungu ya mama mkwe, ile miungu ya baba mkwe, ile miungu ya kichifu, ile miungu ya kimangi, ile miungu ya kiteme. Ponda ramayanda rabasaya, pondilikanda ramayande rebosa. Hatuna pa kwenda, tunaiomba baba, naomba toba mbele zako. Jioni ya leo tutoke tumeachiliwa, jioni ya leo tutoke wepesi, jioni ya leo tutoke mahali hapa vita ikiwa imeanguka, vita ikiwa imeharibiwa na ile miungu imehukumiwa. Samehe, samehe, samehe baba, samehe baba, samehe Jehova ya tosha. Oria masaya ikokoromosiendelebosiana akirimandirimandarabakoroboosanalabandia. Oriko silika baba urinda mandiri mandorobokola rimanda na mandiri mandorobosa rikasayandaramande eriandiriri mandorobosaya. Samehe vita ikaanguke, samehe uovu uondoke, samehe uhalali wa miungu uondoke, samehe uhalali wa mateso uondoke, samehe uhalali wa magonjwa uondoke, samehe uhalali wa kupigwa uondoke, samehe uhalali wa vizuizi vya maombi uondoke. Oh baba, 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 Yesu.
una mande. Yesu Kristo mwana wa Mungu liai indara mandira indiri mandara mandara bakala akori andiri mandara boza watoto wetu baba wazaliwa wa kwanza baba orindara mandara mandara bakaya same uofu ondoke aolewe awe na furaha ndoa awe na kicheko cha ndoa ori andiri libosa yanda riandere beki kiki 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 na utegemea msalaba wako na iamini damu yako na ikubali damu yako inaweza kututoa hapa damu yako inaweza kututoa hapa damu yako inaweza kututoa hapa damu yako inaweza kuwatoa walipokwama damu yako inaweza kuwanyanyua waliokata tamaa damu yako inaweza kupigana vita kinyume na maadui zao damu yako naitegemea damu yako naiamini Jehova samee dhambi ya baba yake ya mama yake ambayo adui alipata uhalali akainua ulimwengu wa roho wa watu wenye miungu nyuma yao kupitia dhambi kupitia laana kupitia mikataba ya giza kupitia agano la uganga na uchawi kupitia matambiko na mazimbiko kuramanda ramanda rabaka ya baba kila dhambi tulioitenda shetani alipata uhalali shetani alipata kibali akainua ulimwengu wa roho wa giza wa watu waje wapitie kwenye dhambi hiyo hiyo wakuinulie vita wakiwa wanatumia miungu yao wamekuinulia vita ya kuzuia majibu na matokeo ya maombi yako uliyomuomba Bwana kwa miaka mingi sana katika ulimwengu wa roho samee waliomwaga damu samee waliotoa mimba samee waliopita kwenye dhambi ya zinaa samee vita ianguke ikose uhalali kuzuia majibu yake ya maombi rimashende rimayanda wengine wanaishi bila ndoa samee Bwana hiyo ndoa ikafungwe ili miungu ikose uhalali juu ya nafsi zao na maisha yao korianda rabayanda korianda rabayanda natubia uovu natubia uovu natubia uovu natubia uovu ulioinua vita natubia uovu uliotoa uhalali kwenye malango ya mauti kwenye malango ya kuzimu natubia uovu uliotoa uhalali kwa miungu ya wachawi kututesa miungu ya waganga kututesa miungu ya watu kututesa miungu ya bibi kututesa miungu ya babu kututesa miungu ya ukoo kututesa miungu ya shangazi miungu ya mama mkwe miungu ya mama wa kambo ile miungu mikeni na mipya iliyoingia kwenye lango la familia kwa kuoa na kuolewa samee baba samee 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 Jehova ikikikikila basi endere bosi andaramanda siandaramandirikandarabakara andiri mandorobo kondorobo selele korobo kikikikili masea kiria mashita robo salalabasa akiri indiri ndala mayanda rabakara amandila mandali mandila mandala mandila amandiri mandala mandala bakari ya baba ukasikie ukasikie kutoka patakatifu pako ukasikie kutoka kwenye kiti chako cha rehema na rehema maombi yetu ya toba maombi yetu ya kilio maombi yetu ya kulia tumesujudu kwako tumepiga magoti mbele yako tunajua unatusamehe baba korobo sakarabayanda korobo yandiri mandarabaka korobo yandarabasekerebosia damu yako inaosha mpaka leo damu yako inasamehe mpaka leo damu yako inatakasa mpaka leo damu yako inakomboa mpaka leo damu yako inaosha mpaka leo tuoshe tutakuwa safi tutakase tutatakasika orimoshaya roboya ribosaka korobosa rimanda korobosaya futa dhambi yetu mbele ya uso wako rimanda rabasaya
tulipotenda dhambi tulitengwa na uso wako. Kuri ya mashita rabosaya, kuri ya mayanda rabosaya, patoba iye Bwana. Rudisha uso wako kwa mama yule, rudisha uso wako kwa baba yule, rudisha uso wako kwenye maisha yangu, rudisha uso wako kwa watoto wangu. Kuri yanda rabosaya, usitutenge na uso wako tena, tumetubu. Usituache tumetubu, utusikilize ye Bwana. Uturehemu katika damu yako, kwa neema na msaada uliobebwa ndani ya mwanao Yesu Kristo. Yesu Kristo, tunasimama kwako, tuonekane tuna haki, tuonekane tuna haki, tuonekane tunasikilizwa maombi tunayoyaomba kutoka patakatifu pako. Katika eneo hili la KKT Kingeleka Boma Ng'ombe Hai, Kunda Ramando Robosa, Kuria Mashantaraba, Kuria Mosheika Baba, Kurama Indarabosa, Kuria Ndarabasaya, Kuria Ndaramanda, Kurabase Karebesaya, Akikiria Ndarabasaya. Watoto wetu wakike kwa wakiume, mume wake, ke wake, wazazi wake, leo ni siku ambayo Yesu anauchiria ukoo wako, Yesu anautembelea ukoo wako, ili awainue wale watumishi waliolala, ili ainue karama na vipawa kwenye hiyo familia, leo leo na sio kesho. Kuria masanda rabashaya, samehe, samehe katika damu yako Jehova, katika jina la Yesu, amen. Tusimame. Tumemaliza eneo la toba. Mungu anasamehe. Mungu ametusamehe. Mungu ametuhurumia. Yeye ni mwaminifu. Kitabu cha Daniel. Kabla ya kitabu cha Daniel, tuite kwanza damu ya Yesu. Kwa sababu leo tunashughulika na maisha yetu hasa. Amen. Nikusomee tu Danieli 5 mstari wa 11 ili niweke uzito wa damu ya Yesu inapoingia ndani yetu ikutane na nini hasa. Danieli 5 mstari wa 11. Danieli 5:11. Biblia inasema yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Roho za nini? Zinakaa. Kwa hiyo roho za miungu wa zinaingia, zinakaa ndani ya nani? Ya mtu. Na zikiingia zina kazi zake. Ngoja tuone Danieli alisaidiwaje. Na katika siku za baba yako, nuru na ufalme na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako na mfalme wa baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na wakalidayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli ambaye mfalme alimwita Belshaza. Basi na aitwe Daniel, naye ataionyesha tafsiri. Inatosha. Nirudishe roho njema. Ndio. Roho za miungu. Mstari wa 11. Roho za miungu huwa zinapata uhalali kuingia ndani. Zikiingia ndani zina madhara. Na adui ana mbinu nyingi sana. Roho za miungu nyingi sana zimo ndani ya maisha yetu. Sasa nataka tuite Damas. Leo tunajiombea zaidi. Amen. Damas ingie ndani yetu.
maana Mungu atakapoiona hiyo damu atapita na kuihukumu miungu. Amen. Tumemaliza eneo la toba. Roho zozote za miungu zilizoko huku ndani zitakutana na damu ya Yesu ya Pasaka. Kabla sijaziendea zile madhabahu za miungu kwa nje, nataka tushughulike ndani yetu, kwa sababu mateso yako ndani na isikisha kaa ndani yetu ndio zinasababisha madhara: kuumwa, kulia, kuteswa, magonjwa, maradhi mabaya. Hakuna kuolewa, hakuna kuoa, hakuna kicheko, hakuna kufanikiwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Kumbuka walipata uhalali. Familia tunazotoka zina mambo mengi ya giza. Tumechelewa kuokoka, umepita kwa waganga, umepita kwa wachawi. Wewe ukujua tu kwamba roho za waganga zilihamia ndani yako ili waweze kukufuatilia, wajue kwamba wewe ni wa agano la madhabahu ya kwao. Sasa naongea kwa kifupi ili niweze kuomba. Amen. Tusimame. Sema: e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, na kuita jioni ya leo, asante umenisamehe dhambi na maovu. Saa yako imefika. Iruhusu damu yako, damu ya Pasaka, iingie ndani ya mwili wangu. Iingie ndani ya mwili wangu. Iingie ndani ya mwili wangu. Ijae, isambae kona zote za mwili wangu, mahali ambapo roho za miungu zilipata uhalali kuingia na kukaa, kuishi ndani yangu na kunisababishia mateso, kilio, maumivu, laana, magonjwa ya kila aina. Naita damu ya Yesu ya Pasaka. Ita damu ya Yesu ya Pasaka. Ingie ndani yako, ingie ndani yako sasa. Ndio. Wengine mtasikia mtikisiko mkubwa. Tayari wameshajua hiyo ni damu ya Yesu ya Pasaka. Walipata uhalali kuingia, sawa. Lakini majira yameamliwa saa hii katika ulimwengu wa roho, na mbingu zako zimefunguka. Madhabahu ya Bwana imeruhusu ile damu ya Yesu ya Pasaka iweze kuingia ndani yako, isambae mwili mzima, ipite kona kwa kona, kona kwa kona, kona kwa kona, mahali roho za miungu zimekaa na kujificha, zinainua mateso, zinainua vita, zimekuzuia kwa maeneo mengi, zimekukwamisha, zimezuia majibu yako ya maombi, zimepinga majibu yako ya maombi. Roho za miungu ya kina bibi, roho za miungu ya kina babu, roho za miungu ya kikabila, roho za miungu za waganga, roho za miungu za kachawi, roho za miungu ya washirikina, roho za miungu migeni, roho za miungu mipya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, omba, kuna jambo linatendeka, omba. Ndio. Na yule malaika wa vita aliyeteremshwa hapa, na yeye aingie ndani yako, aingie na upanga, zile panga zikatazo kuili. Lazima leo kieleweke hapa. Hatuwezi kuishi namna hii kwa miaka mingi. Hatuwezi kutembea namna hii kwa miaka mingi. Waliabudu wao, ile miungu imeninulia mimi vita. Zile roho za mababu na mabibi zilizoingilia kwenye ibada, kwenye sadaka, kwenye kitovu, kwenye nywele, kwenye maagano, kwenye matambiko, kwenye visusio, kwenye madhabahu za waganga uliowaendea, kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kujua, kwa kutokujua, ita hiyo damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka. Tembea, tembea ndani yao, sambaa kila kona, ndani ya moyo, ndani ya figo, ndani ya kichwa, ndani ya akili, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, uti wa mgongo, kongosho, bandama, viuno, sehemu zao za siri katika ulimwengu wa roho, puri ya manda, viuno vya wababa, viuno vya wamama, korobo, shanta, vifua vya kina mama, vya kina baba, mbavu za kushoto, za kulia, kwenye viganja vya mikono, kwenye viganja vya miguu, kwenye magoti, kwenye mapaja, kwenye misuri ya mwili wako, kuri ya mashaya, kwenye figo, kwenye damu yako. Roho za miungu, pokea damu ya mwanakondoo, pokea damu ya mwanakondoo,
majira yamefika, hamtakaa, hamtaishi ndani yao. Mmewatesa, mmewafuatilia kwa miaka mingi katika ulimwengu wa roho, na yale majoka yanayotembea tembea ndani ya mwili wako, yale majoka ya ukoo, yale majoka ya bibi, yale majoka ya familia, wale walinzi wa laana za ukoo, walinzi wa laana za madhabahu ya miungu walioko ndani yao, wanakulinda ili usitoke kwenye kifungo, wanakulinda ili usitoke kwenye laana, wanakulinda ili usiolewe, wanakulinda ili usioe. Zile roho za majoka, zile roho za spiritual wife, spiritual husband, machini mahaba akilala yanazini na yeye. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Bado nitakwambia, endelea. Tayari kuna jambo linatendeka. Ikiingia damu ya Yesu ya Pasaka, na yeye Yesu anaingia nayo, huyo baba yuko huko ndani, anaitwa mfalme wa falme, anaitwa hodari wa vita, anaitwa bwana wa vita. Vita si yako, ni ya kwake. Ameingia ndani yako na majeshi ya vita yaliyokuwa yameachiliwa kwenye semina hii, yaliyoachiliwa kwenye ardhi ya eneo hili. Korobo ya ndaraba, korobo ya ndirimanda, juu ya ngozi, ndani ya ngozi, kwenye viuno, uti wa mgongo, ndani ya sukari yako, ndani ya moyo, riba, shanda, rapa, ropo, sekete, shatima, kandorobo, kuria manda, karimanderebosa, kirili ndaraba yanda, apori ndaraba shantara manderebo, kororobo yandila, kororobo yandaraba shaya, rimandoroboko, roza miungu ya kina bibi, roza miungu ya kina babu, zinazoishi ndani yako, koropo, koropo, roza miungu ya Wachaga, wa Machame, Wachaga, wa Udimoshi, Wachaga, wa Siha, wa Uru, kuria mandarabashaya, ramandorobosha, korobosha, roza miungu ya Wapare, roza miungu ya Kinyakyusa, roza miungu ya Wamasai, ya Wameru, ya Waarusha, kuria bayanda, korobo, kirienda, kirienda, karamandarabakora, ndani yako, mme wako, uzao wako, kuria pa, kandiriboshaya, damu ya mwana kondoo. Omba, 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 kama vile hautaomba tena. Lazima tutolewe jangwani. Lazima tutolewe kwenye ukame. Tutolewe kwenye kulia. Tutolewe kwenye mateso. Hizo roho zilipata uhalali, zikaingia ndani yako. Kila mara wanapoangalia, wanakuta roho zao zimo ndani yako. Oh, wanainua vita na uhalali kukupinda, kukuzuia katika damu ya Yesu. Ndio. Tayari zinaondoka. Tayari zinaondoka. Hizo zinakimbia. Hizo zinakimbia. Hizo zinaondoka. Toka! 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 Toka ndani yao. Endelea, omba. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho za miungu za aina zote, sikia neno hili kwa mamlaka niliyopewa. Kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka, toka ndani yao, toka ndani yao, toka, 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 sema toka, toka ndani yao, toka ulikokaa, toka mlikojificha, toka, achia mwili, achia figo, achia nafsi, achia, toka, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Bado, toka ndani yangu, toka, toka ndani yangu, toka ndani yetu, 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 toka. Toka, na tumepewa hiyo damu juu ya madhabahu. Damu ya Yesu ipite ndani yetu. Shughulika na roho za miungu tu. Shughulika na roho za miungu tu. Shughulika na roho za miungu tu. Bado, tayari watu wanafunguliwa hapa. Sema na roho ya miungu ya bibi, toka. Roho ya miungu ya babu, toka. Roho za miungu za wachawi, toka. Roho za miungu za waganga, toka.
toka roho za miungu za washirikina, toka roho za miungu migeni na mipya, toka za ukoo wa baba na wa mama, toka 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 kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Isemeshe hiyo miungu, roho za miungu ya babu, ya bibi, iambie, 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 iambie toka, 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 ndio, ndio, toka, ndio, kaza na kuitoa hiyo roho za miungu, roho za miungu, roho za miungu, roho za miungu zimekaa muda mrefu, zimekaa muda mrefu kwenye maisha yako, kwa watoto wako, ndio, iambie hizo roho za miungu, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka niachie, toka, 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 toka. Roho ya miungu ya babu, ya bibi, ya shangazi, mzee wa mila, mzee ukoo, miungu yake na roho zao, iambie toka, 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 ndio inakuachia. Kazana, kazana, iambie toka, niachie, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hizo roho za miungu zimekukalia, zimekutesa muda mrefu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye huo moyo, kwenye huo mwili, iambie toka, achia, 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 ndio unaachiliwa, unaachiliwa. Kazana kuitoa, kazana kuitoa, kazana kuitoa hizo roho, hizo roho, hizo roho, na kila kilichoingia nacho kwenye huo mwili wako, niambie toka, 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 ndio, toka, toka, ndio, toka, toka, achia, achia, achia huo moyo, achia hiyo figo, achia presha, achia kongosho, achia mgongo, achia miguu, achia, achia hicho kiuno, tumbo la uzazi, hizo roho za miungu nimekaa kwenye tumbo la uzazi, niambie toka, achia, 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 toka, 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 ndio, kaza na kuitoa, acha kunyamaza, kaza na kuitoa, popote zilipo hizo roho za miungu, iliwekwa, ilisemekwa, iliachiliwa, mwambie hiyo roho ya miungu ya babu, ya bibi, ya mzee wa mila wa ukoo, mwambie toka na kutoa. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, na kutoa. Ulikaa kwenye moyo, toka, achia. Kwenye hiyo figo, toka, achia. Kwenye tumbo, toka, achia. Kwenye kiuno, toka, achia. Kwenye mgongo, toka, achia. Kwenye kichwa, toka, achia. Achia, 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 achia. Toka. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia. Achia maisha ya. Achia nafsi zao, achia miili yao, achia mioyo yao, achia viuno vyao, achia nafsi, achia akili, achia macho, achia masikio, achia kongosho, achia kwa damu ya Yesu, ndio yambia, achia, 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 achia jikungute, mwambie achia, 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 achia huo mwili, achia hivyo viungo, mwambie toka, achia, toka, achia, toka, achia, sasa, sio baadaye, ni sasa, ni oda, toka, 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 achia, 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 toka, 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 ndio, piga kelele, mwambie niachie, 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 toka, achia, toka, achia, roho za miungu, toka, achia, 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 ndio unaachiliwa, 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 damu ya Yesu Kristo. Kanda rama katorobosa koria pashata rabaka kanto mayata rabasaya kontura mashanta karianta ramande rebesaya, katika damu ya Yesu. Ndio, nisikilize tena, nisikilize tena, ndio, toka kwenye hilo koo kwa damu ya Yesu. Wagonjwa mnisikilize sana.
tunavyokuwa tunaomba ndivyo unavyoachiliwa. Usiweke wazo lako baadaye kwamba mwalimu ataniita mbele. Unafunguka hapo hapo ulipo. Sema amen. Biblia inasema Mungu ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, na mfalme juu ya miungu yote. Na yeye anapoiona damu huwa anafanya hukumu. Amen. Damu imeshaingia, roho za miungu zimetoka. Sasa ni saa ya hukumu. Amen. Ni saa ya hukumu. Miungu ina mambo mengi. Sema kuanzia sasa. Naomba waliokaa wasimame. Simama. Utakaa sana baadaye. Sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa. Ee Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mkuu. Juu ya miungu yote iliyopata uhalali kuingia ndani ya maisha yangu. Saa imefika. Majira yameamliwa mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai, katika kiti cha rehema na neema. Ee Mungu uliye hai, simama juu ya hiyo miungu iliyoko ndani yangu. Kwa damu ya Yesu ninakuomba, ee Bwana, uihukumu hiyo miungu. Fanya hukumu juu ya miungu yote inayoishi ndani yangu, kwa kujua au kwa kutokujua. Ihukumiwe jioni ya leo. Ihukumiwe jioni ya leo. Ihukumiwe jioni ya leo. Ihukumiwe jioni ya leo. Haya, omba omba omba, mwambie Baba, hukumu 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 hukumu. Hakikisha unajiombea, jiombee kwanza. Ihukumiwe miungu iliyopata uhalali kuishi ndani yako, kukaa ndani yako, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuzaliwa tumbo la mama na viuno vya baba, kwa urithi wa malango ya familia ya upande wa baba na upande wa mama, ya lile kabila na lile eneo na kile kijiji, katika ulimwengu wa roho, kizazi kile cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka leo hii kwenye maisha yako. Ee Mungu uliye hai, ambaye umeshuka ndani yao kwa njia ya damu ya Yesu Kristo ya Pasaka, fanya hukumu. Fanya hukumu juu ya miungu inayomtesa. Fanya hukumu juu ya miungu iliyoachilia laana ndani yake. Fanya hukumu juu ya miungu yote, ya wachawi, ya waganga, ya Yezebeli, ya Goriati, ya Dagoni ndani yao, katika ulimwengu wa roho. Ee Mungu uliye hai, fanya hukumu jioni ya leo. Miungu inahukumiwa. Miungu mahakamani. Miungu mahakamani. Miungu mahakamani, na madhara yake yanahukumiwa. Walichoingia nacho kinahukumiwa. Hiyo miungu hiyo, bado omba. Ihukumiwe miungu. Ihukumiwe miungu iliyopata uhalali kukaa ndani ya moyo, kukaa ndani ya figo, kukaa ndani ya kifua, kukaa ndani ya nafsi yako, kukaa ndani ya macho masikio, kukaa ndani ya akili na kichwa, kukaa ndani ya ubongo, kukaa ndani ya mikono yako, ili usimiliki na kutawala uchumi. Imekaa ndani ya miguu yako, inazuia hatua zako za kiuchumi kwenda mbele. Imekaa ndani ya tumbo la uzazi, tumbo la chakula, ndani ya bandama, ndani ya mbavu, ndani ya figo, ndani ya moyo, ndani ya mifupa, ndani ya damu, uti wa mgongo unaouma, viuno vinavyouma, pingili za mgongo. Piga piga piga. Ihukumiwe, ihukumiwe. Mwambie Baba, fanya hukumu, fanya hukumu, fanya hukumu. Ulihukumu miungu yote ya Wamisri iliyokuwa inatolewa sadaka na Farao. Fanya hukumu, ewe Bwana, fanya hukumu, ewe Bwana, fanya hukumu juu ya miungu yote. Iondoke ndani yao, iondoke na madhara yake, iondoke, iondoke na mateso, iondoke na magonjwa. Na magonjwa yanahukumiwa, na hiyo laana inahukumiwa katika ulimwengu wa roho. Omba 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 omba. Kuria mashanta rabayanda, kuria mashanta ramayanda. Karibo karibo bosa, karibo bosa tayamba, karibo bosa tayapa, karibo shata mbaindiri kapa. Kuria mashanta rabayanda, karibo karibo karibo. Hiyo inahukumiwa, hiyo inakuachia, hiyo inaondoka,
hiyo inahukumiwa, hiyo inahukumiwa, hiyo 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 hiyo, ya kina bibi, ya kina babu, ya ule ukoo, taja ule ukoo, taja lile kabila la Wamachame, Washiha, Wachaga wa Ulu, Wachaga wa Dimoshi, Kuriama, Kondorobo, Wasukuma, Wachaga, Wapale, Wabena, Kurobosha, miungu migeni kwa kuzaliwa, kwa kuoa, miungu mipya kwa kuzaliwa, kwa kuoa, korobo yandaraba, korobo rikaraba, kuriandaraba yanda, korobo, kuriama, kurienda, kurienda, ya baba mkwe, ya mama mkwe, ripopopo, ya waganga, ya wachawi, ripopopopo, Bwana ameshuka ndani yako, Bwana ameshuka ndani yako, Bwana ameshuka ndani yako, Bwana ameshuka ndani yako, kazi yake, anahukumu hiyo miungu, anaihukumu, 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 ana kazi na wewe, ana kusudi na wewe, amerijilia hekalu lake tena, korobo yanda raba yanda, kuria mama mama mandererebo, kuria mama mama ndaraba saya, kuria mama mama yandaraba kara, korobo yenderebe, rapako, endelea endelea, Bwana ameshuka, Bwana ameshuka, Bwana ameshuka, usizembee, kama ameshuka, mwambie hukumu, hiyo miungu iliyo ndani ya mwili wako kwa muda mrefu imekutesa, mwambie hukumu Bwana, hukumu Bwana, pita hukumu na hapa, pita hukumu na hapa, na hapa, na hapa, ilipokaa miungu ndani ya viungo vyako, ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako, yambie e Bwana, hukumu hiyo miungu, ihukumiwe, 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 miungu ya babu, miungu ya bibi, ya waganga wa kienyeji, ya washirikina, ya waganga waliokukesa muda mrefu, yambie hiyo miungu ihukumiwe, maana baba ameshuka kuihukumu hiyo miungu, kuihukumu hiyo miungu, kuihukumu hiyo miungu, mwambie baba hukumu, hukumu sasa, hukumu sasa, hukumu sasa, hiyo miungu iliyonitesa ihukumiwe, ihukumiwe, ndio tamka neno la kuhukumiwa, mwambie wewe, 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 unahukumiwa, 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 unahukumiwa. Yesu ameshuka jioni ya leo kukusaidia kuhukumu hiyo miungu, kuhukumu hiyo miungu, inahukumiwa, inahukumiwa, hiyo miungu na wingi wake inapelekwa kwenye mahakama ya mbinguni, inahukumiwa, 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 kusanya miungu yote, mwambie baba ameshuka na mahakama yake, na ipeleka yote, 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 inahukumiwa, inahukumiwa, inahukumiwa na hakimu mkuu Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe ameshuka, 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 ameshuka kuihukumu, kuihukumu, kuihukumu hiyo miungu na kazi zake, hiyo miungu na kazi zake kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu. Ndiyo, nisikilize tena. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 43 mstari wa 12. Mungu anaposhuka namna hii, usiondoke kwenye huu uwepo, maana kuna pointi ninazo zinakuhusu sana wewe kuwekwa huru. Amen. Usiondoke, tulia, tulia. Yamkini kifungo chako kinapanguliwa leo. Usiondoke, tulia hapo ulipo. Yeremia 43 mstari wa 12. Hatuna haraka, tunaenda wapi? Kama tuondokagi kwenye harusi, tena ni nyama tu na pilau. Sembuse Bwana aliyeshuka mahali hapa kutuhudumia. Yeremia 43:12. Yeremia 43:12. Tusome. Amen. Biblia inasema, nami nitawasha moto katika nyumba za miungu ya Misri na kuziteketeza. Amen. Na chochote walichokuwa wameingia nacho ndani mwetu, wameachilia vitu vigumu mno, ni vingi, Bwana ataviondoa. Sasa huu moto utawashwa ndani yetu,
Miungu ikiingia ndani ya mtu kwa sababu tu sina nafasi ya kuongea sana, huwa inatengeneza makao. Wanapata mahali pa kujificha na kukaa. Wanapata mahali pa kujificha na kukaa ili agano lile lile liwe na kwako. Ugonjwa ule ule uhamie na kwako. Jambo lile lile liwe na kwako, ni kwa sababu walipata uhalali wa mahali pa kukaa. Haijalishi. Moto utawaka ndani yako. Moto utawaka ndani yako. Amen. Amen. Anayewasha moto ni Mungu. Sasa usipoteze lugha za kimaombi. Mungu ndiye anayewasha moto, sio wewe. Mnanielewa waombaji? Yeye ndiye ameshuka kutusaidia. Yeye ndiyo umpe kazi ya kuwasha moto. Haleluya, haleluya. Simama. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana wa mabwana. Mfalme wa wafalme. Neno lako linasema, Mungu aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, anaitwa moto ulao. Leo hii anawasha moto ndani ya mwili wangu mzima, kuanzia kichwani paka kwenye miguu yangu. Nami naruhusu huo moto wa Bwana uingie ndani yangu. Uingie ndani yangu. Ule moto wa Bwana, ule moto ulao, ule moto mkali, ule moto uteketezao, uingie ndani yangu. Usambae kila mahali, upite kila mahali kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa hivi, e Bwana, saa yako imefika kwa ajili ya maisha yangu na uzao wangu na watoto wangu, katika damu ya Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, tayari moto wako uko ndani yangu. Tayari moto wako umeingia ndani yangu. Tayari moto wako umeingia ndani yangu, katika damu ya Yesu. Na kuruhusu sasa, wewe mwenyewe umesema kwenye neno lako, ndiye utakayewasha moto juu ya makao yote ya miungu iliyopata uhalali kukaa ndani yangu, kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa damu ya Yesu, washa moto. Washa moto ndani yangu. Washa, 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 washa. Washa moto. Huo moto utausikia. Wengine watasikia moto, watasikia kutikishwa, watasikia kulia, watasikia kufunguliwa, watasikia vitu vinatembea tembea, ndio vinaondoka. Oh, washa moto, washa moto juu ya nyumba zote za miungu zilizokaa ndani yao kwa miaka mingi, zilizokaa ndani ya moyo, zilipata uhalali zikaweka makao ndani ya moyo, zilipata uhalali zikaweka makao ndani ya akili, ndani ya figo, ndani ya moyo, ili waimarisha agano la laana, ili kuimarisha agano la zinaa, ili kuimarisha agano la ulevi na pombe, ili kuimarisha agano la mateso na hasira, ili kuimarisha agano la mila na matambiko, ili kuimarisha agano la ndoa za wanawake wengi, wanaume wengi, ili kuimarisha wanapopata uhalali wa kukaa, wanaimarisha agano, magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi. Washa moto, washa moto, e Bwana, washa, washa moto. Umewashwa moto wa kimbingu, unawaka ndani yako, unawaka ndani yako, unawaka ndani yako, unateketeza makao yao na nyumba zao na kila kitu walichoingia nacho. Huo moto unawaka, e Bwana, washa moto. Omba, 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 bado, bado, bado. Moto uteketezao, moto ulao, moto wenye ukali wa Bwana. Bwana ametuhurumia jioni ya leo. Anawasha moto, anawasha moto. Anateketeza nyumba zao. Anateketeza maagano ya miungu ndani yako. Anateketeza magonjwa ya miungu ndani yako. Anateketeza laana ya urithi ndani yako. Anateketeza sadaka za miungu ndani yako. Agano la miungu ndani yako. Miungu yote ya ukoo wa baba, ya ukoo wa mama, miungu ya akina bibi kwa urithi wa majina, miungu ya akina babu kwa urithi wa majina,
kwa urithi wa tabia, kwa urithi wa magonjwa, kwa urithi wa laana, kwa urithi wa umasikini. Na urithi wa vifungo, na urithi wa magonjwa, na urithi wa laana, na urithi wa mateso. Washa moto Bwana, washa moto Bwana, lisisalie jambo lolote la kiagano la miungu ndani yao. Ile nguvu ya miungu ya watu waliokuinulia vita ili kuzuia, kukwamisha majibu yako ya maombi, miungu ya kina Dagoni, miungu, miungu inahukumiwa leo. Miungu, Bwana anawasha moto ndani yako. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Omba kwa nguvu. Miungu, miungu, miungu na madhabahu zao ndani yako. Mwambie Baba, washa moto. Teketeza na madhabahu zao, na ibada zao, na magonjwa yao, na laana zao. Samsoni alitobolewa macho. Tuna magonjwa ya macho, tuna magonjwa ya figo, tuna magonjwa ya moyo, tuna magonjwa ya viuno, tuna magonjwa ya uti wa mgongo, tuna magonjwa ya magoti na misuli, tuna magonjwa mbalimbali, magonjwa ya uvichaa, kichaa cha urithi kwa damu ya mwanakondoo. Washa moto ya Bwana. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewashwa, moto umewashwa, moto umewashwa, moto umewashwa, moto umewashwa, na kuteketeza nyumba zao, makao yao, maagano yao, uwezo wa kukutawala, uwezo wa kukumiliki, uwezo wa kukufunga. Oh, washa moto, washa moto, washa moto, endelea kuwasha, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, endelea, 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 washa kwa bidii, washa kwa bidii, washa kwa bidii, washa kwa bidii, washa kwa bidii. Hizo nyumba za miungu zilizoko kwenye mwili wako leo ziteketee, ziteketee kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Ndio kaza na kuwasha, washa, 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 ambie na washa moto toka utosini paka kwenye nyayo zako. Washa Bwana, washa Bwana. Bwana mwenyewe anasema na washa huo moto kwenye huo mwili wako. Nyumba za miungu zilizokaa kwenye kichwa, zimekaa kwenye moyo, zimekaa kwenye mgongo, zimekaa kwenye figo, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, na makao yao yanawaka moto, na uganga wao wanawaka moto, kazi zao zinawaka moto, uchawi wao unawaka moto, magonjwa na mauti zao zinawaka moto. Ambia Baba, washa, washa, na nimekuruhusu Baba, washa, niko tayari, hivyo vyote viwake moto, hivyo vyote viwake moto vilivyoingizwa na miungu. Washa moto Baba, washa Baba, washa Baba, washa, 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 teketeza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio washa moto mahali ambapo unasumbuliwa, kwa damu ya Yesu, teketeza, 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 choma kila kitu, punguza kila kitu, teketeza, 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 ndani ya, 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 kila kona, kiungo kwa kiungo, teketea, teketea, ambia teketea, teketea, teketea. Wewe unayeumwa, ambia washa moto viteketee vyote. Hapa unapoumwa, Baba amewasha moto, tamka neno la kuteketea. Magonjwa yanateketea, mateso yanateketea, maumivu yanateketea, uharibifu unateketea. Ambia teketea, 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 teketea. Hiyo pressure inateketea, huo moyo unateketea, unateketea, unakaa nomo. Magonjwa yote mchanganyiko ndani ya mwili wako linateketea, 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 linateketea. Ndio, ndio, mwambie Bwana, teketeza, teketeza kwa huo moto, teketeza, teketeza. Usisaze chochote, usisaze chochote, maana moto wako umewaka, umewaka, unateketeza sasa. Teketeza, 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 teketeza. Ropopopopo, rapapa, rapapapapa, rapopo, rakapa, rapopo. Andarabakora, andarabasakarianda, amandarabakora mandara. Moto unateketeza. Bwana ameshuka, anateketeza. Bwana ameshuka, anateketeza kwa moto ulao,
kilichoinuliwa ndani ya mwili wako, kilichopandwa ndani ya mwili wako, na hiyo miungu vinateketea, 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 vinateketea. Ndio, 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 ndio. Magonjwa yanateketea, mateso yanateketea, uharibifu unateketea, maumivu yanateketea, mauti zinateketea. Huo mwili unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Kazana, kazana, mwambie Baba, teketeza, teketeza leo, teketeza leo, teketeza leo, sio baadaye, ni sasa Baba, wakati ni huu, wakati ni huu. Teketeza, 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 usisaze chochote, nimekuruhusu Baba, niko tayari. Teketeza, teketeza, teketeza hayo maagano yao yaliyokaa ndani yao. Ropoko rapapa rapapapa rapako rapandarabako rindarapakara andarabakora mandara, vinateketea, vinaisha, vinateketea, vinaisha. Rapako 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 ramandarabakara rimandarabakora mandara, anapita katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Sasa tunaenda kuiangusha vita. Amen. Chochote waliokuinulia kwenye maisha yako, sijui ni ugonjwa, sijui ni kupigwa, sijui ni nini, hiyo vita ianguke katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, vita yoyote iliyoinuliwa kwenye maisha yangu, na hiyo vita imebeba mateso, laana, magonjwa, mauti, vifungo, umaskini na chochote kilichokuja na hiyo miungu, saa imefika katika ulimwengu wa roho, wa maisha yangu, mwili wangu, moyo wangu, maisha yangu, kwa damu ya Yesu, vita yoyote iliyoinuliwa na ufalme wa giza na miungu yao, kwa damu ya Yesu naiangusha hiyo vita, naiangusha hiyo vita, naiangusha hiyo vita katika ulimwengu wa roho. Angusha, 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 angusha vita iliyokuwa imetesa nafsi yako, iliyoitesa ndoa yako, iliyotesa watoto wako, vita ya magonjwa yasiyokoma, magonjwa ya urithi. Walikufa kwa magonjwa hayo hayo, walikufa kwa maradhi hayo hayo. Angusha vita ya ugonjwa wa urithi, angusha vita ya ugonjwa wa moyo wa kurithi, angusha vita ya magonjwa ya ukichaa, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita ya laana, angusha hiyo vita ya kulia, umelia inatosha, iangushe vita inayosababisha maisha yako ni ya kulia tu, maisha yako ni ya kutukanwa, maisha yako ni ya kuaibishwa, maisha yako ni ya kusema vibaya, maisha yako ni ya watu wabaya kukuinulia maneno mabaya. Kuria mandarabashaya, inaanguka vita, inaanguka vita iliyoinuliwa na miungu ikaleta umasikini kwenye maisha yako, ikaleta laana kwenye maisha yako, ikaleta mateso kwenye maisha yako, ikaleta majini kwenye maisha yako, ikaleta maumivu wakakusababishia. Wewe ni mtu wa kukataliwa tu, wewe ni mtu wa kuachwa, wewe ni mtu wa kupigwa, wewe ni mtu wa kuzalishwa tu, wewe ni mtu wa kulia tu, wewe ni mtu wa maombolezo tu. Hiyo vita ya mauti, hiyo vita ya mauti, hiyo vita ya mauti ianguke, ianguke, iachie nafsi, ianguke, iachie akili, ianguke, iachie moyo, ianguke, iachie sukari ya mwili iwe nomo, ianguke, iachie mume wako, iachie watoto wako. Hiyo vita ya mauti iliyosukumwa, iliyotumwa kwenye maisha yako na watu wanaoabudu miungu ya kwao, wanaoabudu miungu ya kwao, wameingia nayo vitani kwenye maisha yako, angusha hiyo vita. Bado, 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 nena kwa lugha wanaonena kwa lugha. Kuria mashanta, rabashanta, vita zote, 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 ribo bobo boyanda,
Samson aling'olewa macho na Wafilisti. Iangushe hiyo vita, iangushe hiyo vita. Hiyo vita ina watu nyuma yake, hiyo vita ina wachawi nyuma yake, hiyo vita ina Wafilisti nyuma yake, hiyo vita ina Yezebeli na miungu yake, hiyo vita ina waganga na miungu yao, hiyo vita ina wachawi na miungu yao. Hiyo vita ianguke, hiyo vita. Iachie nafsi, iachie mifupa, iachie moyo, iachie mwili, iachie uzima, iachie uponyaji, iachie kuwekwa huru. Hiyo vita ya vifungo, hiyo vita ya laana, hiyo vita ya kusema maneno mabaya mchana na usiku, ianguke, ianguke leo, ianguke leo katika ulimwengu wa roho. Anguko kuu, poromoka, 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 poromoka. Achia, achia ndoa, achia mwili, achia moyo. Tunaiangusha hiyo vita ya magonjwa ya kurithi, tabia ya urithi, laana ya urithi. Dondoka, achia maisha yao. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Inaanguka, inaanguka, inaanguka. Naona nafsi yako inaachiliwa, akili yake inaachiliwa, magoti yanaachiliwa, uti wa mgongo unaachiliwa, hicho kiuno kinaachiliwa, pingili za mgongo zinarudishwa mahali pake, presha inakuwa nomo, sukari inakuwa nomo, figo zinapona katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yanaachiliwa, hali ya kulia inaondoka, roho ya furaha inaingia ndani yako kwa damu ya mwanakondoo, katika jina lipitalo majina yote. Nisikilize tena. Biblia inasema, sio Biblia, ni pointi nilikupa. Aliwatenga na miungu na madhara yake kwenye maisha yao. Sasa damu ya Yesu itasimama katika ulimwengu wa roho. Amen. Kazi yake Mungu akiona hiyo damu, yeye ndio anatutenga. Hata kwenye Agano la Kale, wakati anaihukumu miungu ya Wamisri, ile damu iliyokuwa kwenye malango ya wana wa iliwatenga wakati Mungu anapiga pale wazi. Kwa hiyo damu iliwatenga. Tunaposema kutengwa, kutengwa na vitu vingi. Miungu ina mambo mengi na vitu vingi vigumu. Tutengwe na vitu vingi. Na tukitamka leo, hata kama wao wataendelea na mambo yao, sitarithi magonjwa ya kwao. Utaoa na kuolewa, ndoa yako itakuwa na furaha na kicheko. Utatajirishwa kwa utajiri wa kimbingu. Yaani sisi tunatengwa. Aliwatenga wakati anaihukumu miungu, ndivyo anapotutenga leo. Usione Mungu ameachilia nguvu zake namna hii. Yuko hapa. Alimwambia Musa hivi, nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeshuka. Na nimeona mateso yao. Kilio chao kimefika mpaka kwenye madhabahu yao. Siwezi kuvumilia. Musa, nenda. Amen. Amen. Nimesimama kama Musa katika ulimwengu wa roho. Unatengwa leo kwa jina la Yesu. Simama tena. Usiondoke, maana sina haraka. Uvumilie. Amen. Inua mikono yako juu. Sema, e Mungu uliye hai, naisimamisha damu yako katika ulimwengu wa kiroho wa maisha yangu yote, watoto wangu wote, katika damu ya Yesu. Naisimamisha damu yako jioni leo. Isimamishe tena, nitakwambia cha kufanya. Isimamishe katika ulimwengu wako wa roho, isimamishe kwenye ndoa, isimamishe kwa mume wako, watoto wako, uzao wako, pale pale shuleni walipo, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Tunaisimamisha damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho. Ni ile damu ya Pasaka, ni ile damu ya Pasaka iliyosimama kwa wana wa Israeli, ikawatenga na ile miungu ya Wamisri wakati Mungu anaihukumu. Hiyo damu inasimama leo katika
katika ulimwengu wa roho wa nafsi yako, mwili wako, moyo wako. Kama una biashara, kama ana maduka, analima, ameajiriwa, amejiajiri, isimame kwenye hicho cheo, isimame kwenye elimu ya watoto, isimame kwenye kila kitu ulicho nacho, kwenye nyumba unayokaa, mahali unapoishi, ofisini kwako, hata kama umepanga. Simamisha damu ya mwana kondoo, simamisha damu ya Yesu Kristo ya Pasaka, isimame katika ulimwengu wa roho kama ukuta mzito, kama ukuta mzito unaozuia, unaozuia, unaotutenga, unaotutenganisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tayari, sema amen. Sema, Bwana Yesu, nitenge sasa na madhara yoyote ya miungu ya watu walioinua vita kunitesa, kunitaabisha. Miungu ya ukoo, miungu ya kina bibi, miungu ya kina babu, miungu ya kabila, upande wa baba, upande wa mama, kwa kuoa na kuolewa. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo naomba unitenge. Mwambie Baba, nitenge, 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 nitenge na mateso, nitenge na roho za miungu na mateso yake, nitenge katika ulimwengu wa roho. Bwana, anakutenga na ile laana ya urithi. Bwana, anakutenga na magonjwa ya akili. Bwana, anakutenga na magonjwa ya moyo. Bwana, anakutenga na tabia ya urithi, agano la urithi. Bwana, anakutenga na miungu yao na madhabahu zao. Bwana, anakutenga kwa agano lake takatifu. Anakutenga na miungu ya waganga, ya wachawi, washirikina, wanaologa mchana na usiku, maisha yako, biashara yako, watoto wako, miungu ya kina Dagoni, miungu ya kina Goriati, miungu ya Yezebeli na mauti zao. Bwana, anakutenga na mauti iliyopangwa, iliyoandaliwa. Bwana, anakutenga na hiyo laana. Bwana, anakutenga na mateso. Bwana, anakutenga na ajali za mara kwa mara. Bwana, anakutenga na operation za mara kwa mara. Bwana, anakutenga na maradhi mabaya, umekunywa dawa kwa muda mrefu. Bwana, anakutenga, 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 ndio, anakutenga na laana ya magonjwa, laana ya mauti, magonjwa ya urithi, magonjwa ya uganga, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kutengenezwa. Anakutenga na laana ya umasikini, anakutenga na laana ya umasikini, anakutenga na laana ya kulia, laana ya kuteswa, laana ya kuonewa, laana ya kuaibishwa, laana ya kupigwa, laana ya kuachwa, laana ya zinaa, laana ya ulevi wa kifamilia, ile laana ya ulevi wa urithi. Anawatenga watoto wako, anamtenga mme wako, anaitenga nafsi yako na roho ya ulevi wa urithi, anaitenga nafsi ya mme wako na roho ya zinaa aliyoirithi kwa mababu na mabibi kwenye hilo kabila. Anawatenga, anawatenga na sadaka za maagano, za matambiko, za mazindiko, za waganga, za wachawi, washirikina. Anawatenga na maagano yoyote, anawatenga, anawatenga na mapepo, anawatenga na majini, anawatenga na nguvu za giza, anawatenga na madhabahu zao, anawatenga katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Omba, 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 omba. Karamando robo yanda korianda rabayanda. Anatenga watoto wako, anawatenga, anawatenga. Wewe ni wa kwake, sio wa kwao. Ndio, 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 ndio. Hilo sio neno dogo. Wana wa Israeli waliacha kulia, wakafika mahali wakaimba nyimbo. Aliwatenga na laana, akawaingiza katika nchi yenye maziwa na asali, tena nchi pana, wakamiliki ardhi kubwa katika ulimwengu wa roho. Anakutenga, anakutenga kwa damu yake, anazuia, na hiyo damu itazuia, hakuna kitakachopenya huo ukuta wa damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikilize tena. Bwana alipomaliza kuwatenga, Biblia inasema akawaingiza kwenye baraka zao, akawaingiza katika nchi yenye maziwa na asali, wakamiliki ardhi kubwa. Yaani kuanzia leo unakwenda kumiliki viwango vikubwa vya uchumi. Biblia inasema yeye mwenyewe ndiye aliyewaambia, ninawaingiza katika nchi yenye maziwa na asali. Kwa ni yeye Mungu ndiye anayetuingiza kwenye ile baraka. Sema, kuanzia leo mwaka 2023
ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Siku zinavyosogea, majira yanavyosogea, saa inavyosogea, ndivyo na mimi ninavyosogea kiwango kingine. Naenda majira mengine, napelekwa kiwango kingine. Ee Mungu uliye hai, naomba uniingize ndani ya baraka yangu uliokuwa umeniandalia kabla sijazaliwa mpaka leo hii katika damu ya Yesu. Mwambie Baba, niingize ndani ya mbaraka wangu, nipeleke kwenye ardhi yangu, niingize ndani ya baraka uliokuwa umeikusudia wewe. Wana wa Israeli waliingizwa kwenye nchi yenye maziwa na asali. Omba, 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 omba. Baba, niingize kwenye ile baraka yangu, ile furaha yangu, ile neema yangu ya utajiri, ile neema yangu ya kubarikiwa. Oria manda rabashanta rabashaya. Unaingizwa, unaingizwa, unaingizwa kwenye ardhi kubwa. Pokea umiliki mkubwa wa ardhi yako. Pokea maisha mazuri, pokea kiwango kingine cha fedha, pokea kiwango kipya cha baraka yako, pokea kiwango kipya cha cheo chako, pokea kiwango kipya cha wateja wengi, pokea kiwango kipya cha mtaji mkubwa, biashara kubwa, malango makubwa ya baraka kufunguka mbele yako. Pokea kwa damu ya mwana kondoo, pokea katika ulimwengu wa roho, pokea katika ulimwengu wa roho. Anawaingiza kwenye baraka nyingine aliyoikusudia yeye, watoto wako, uzao wako, kwa damu ya mwana kondoo, ndoa yako, mume wako. Mwaka 2023 ni majira mapya, ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, watajenga na kukaa ndani yake. Ataolewa ndoa yenye furaha na amani, atakuwa na kicheko, kicheko cha bwana harusi na bibi harusi kitasikika kwenye kanisa, kwenye malango ya familia. Pokea, pokea kwa damu ya mwanakondoo, pokea kwa damu ya mwanakondoo furaha ya ndoa yako, furaha ya maisha yako, furaha ya watoto wako, furaha ya kuishi kwako, uzima wa maisha yako. Kwa wale waliokuwa wagonjwa, pokea uponyaji kamili ndani ya maisha yako ulioingia leo, kwa uwezo wa jina la Bwana wa majeshi. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika chache. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, ndio mwambie Baba asante. Karama shando robo yanda. Shukuru, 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 shukuru. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Amekuponya, mshukuru Bwana. Amekuhudumia, mshukuru Bwana. Amehukumu miungu, mshukuru Bwana. Amepigana vita, mshukuru Bwana. Amepambana upande wako, mshukuru Bwana. Amekupeleka kiwango kingine cha uchumi, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Bwana Yesu asante. Bado, bado, shukuru, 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 shukuru. Nasikia kushukuru ndani. Bwana anahitaji kushukuliwa. Hakuna mwenye nguvu kama yeye. Hakuna mwenye nguvu kama yeye. Hakuna atoaye kama yeye. Amerudisha amani ndani yako. Amerudisha ushindi ndani yako. Amerudisha uzima ndani yako. Ameondoa uteka wako na aibu. Oh, rabayanda rabashaya. Amekuinua kwenda kiwango kingine. Amekuinua kwenda hatua nyingine. Kuria mashanta rabayanda. Karabashantarabashaya. Mshukuru vita imeanguka. Mshukuru vita imeharibiwa. Mshukuru miungu imeharibiwa. Mshukuru miungu imehukumiwa. Mshukuru miungu imekwachia. Shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru ukiwa unapiga makofi. Shukuru, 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 shukuru. Shukuru mbele za Bwana. Pokea heshima, adhama, utukufu na nguvu na uweza kwenye kiti chako cha rehema na neema, katika damu ya mwana kondoo, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Kwa dakika chache tunakataa roho za visasi. Lazima tukatae roho za visasi. Kwenye maombi ya vita, adui huwa anainuka sana. Anza kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunakataa na kusambaratisha roho za visasi, roho za giza,
roho za kichawi, roho za kiganga, roho za maripizi, katika damu ya mwana kondoo, wakiwa wanatembea, wakiwa wanarudi nyumbani, wakiwa wamelala, wao na watoto wao na kazi zao, nakataa kwa damu ya mwana kondoo, nakataa katika jina la Yesu, nakataa mishale ya adui, nakataa mauti, nakataa ajali, nakataa misiba kwa damu ya mwana kondoo, nakataa kuanguka, nakataa magonjwa, risasi yoyote, mashambulizi yoyote ya giza yaliyoinuliwa kwa sababu umefanya maombi ya vita, tunakataa roho za maripizi na visasi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, damu ya mwana kondoo ikulinde utokapo, ikulinde uingiapo, katika damu ya Yesu Kristo, amen. Inua sadaka yako, tusamehe, hatukutoa bahasha, nilisahau. Sasa tutatoa tu bila bahasha kwa sababu ya muda, mmenisamehe, lakini njoo na yale mahitaji yako, amen. Toa pamoja na mahitaji yako, maana tayari nimekwisha kuyaandika. Chombo kiko madhabahuni, simama sasa. Kupitia hii sadaka, Mungu aliahidi kuinua watumishi kwenye malango ya familia. Tamani, amen. Naomba niweke tangazo moja mbele yako, maana najua wengine wanaweza wakatoa sadaka alafu wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikimpendeza Mungu, siku ya kesho nimepokea taarifa kutoka kwa uongozi wa usharika kwamba ibada ya kulaza mwili wa mtumishi wa Mungu Mama Eline Kimambo itafanyika hapa saa 5 kamili. Mwili utakuwa hapa kuanzia saa 4, saa 3 na nusu kwenda saa 4, na saa 5 kamili ibada itafanyika hapa. Na baada ya ibada, sehemu ya makaburi